Kipuli ndo hichi hapo. Tenda nacho mpaka kwenye nyumba huko. Hapa ndo pori la karibia na nyumba, nyuma ya nyumba ndo hapa. Ndo pori la nyuma ya nyumba. Ndo nakaribia kufika kwenye nyumba sasa. Kuna pori kubwa kubwa hapa. Aya, ndio upande wa nyuma wa nyumba. Yaani shemtanu leo unaupoa. Ewa. Sio na imeshaisha. Eh. Upoa. Ni apo? Eh. Sasa utafanyaje?